Mashariki ya Kati, ardhi ya mafuta, imani, vita vya kivuli na siasa ya mizani ya nguvu. Na katikati ya upepo huo wa kisiasa anaingia seneta wa Marekani Lindsey Graham baada ya kutua nchini Israeli na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kisha kuelekea United Arab Emirates kukutana na Rais Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Hatimaye anawasili nchini Saudi Arabia kuzungumza na mwanamfalme Mohammed bin Suleimani. Lakini swali la mwangazo wa fikra na mtazamo ni hili: alikuwa anafuata nini hasa Saudi Arabia baada ya kutoka Israeli na UAE? Kwanza lazima tuelewe mizani ya nguvu. Israeli ni mshirika mkuu wa Marekani kijeshi. UAE ni mshirika wa kiuchumi na kiusalama. Lakini Saudi Arabia ni moyo wa nguvu za Kiarabu na ushawishi wa Kiislamu duniani. Kwa lugha ya kimkakati, huwezi kujenga muungano wa kudumu wa kikanda bila Riyadh. Inaonekana Graham alikuwa akijaribu kuzuia mpasuko kati ya Saudi Arabia na UAE, tofauti zao juu ya maslahi katika Yemen na Sudani zinazoweza kudhoofisha kambi ya washirika wa Marekani. 2. Kuimarisha mhimili wa pamoja dhidi ya Irani. Irani imeendelea kupanua ushawishi wake kupitia makundi yenye silaha katika ukanda huo. Washington na Tel Aviv wanaona kama tishio la muda mrefu. 3. Kuandaa mazingira ya muungano mpana wa kiusalama, muungano unaoweza kuhusisha Israeli na baadhi ya mataifa ya Ghuba chini ya mwamvuli wa ushirikiano wa kijeshi na kijasusi. Lakini swali kubwa ni hili: ni kwa maslahi ya nani? Je, ni kwa maslahi ya Marekani kulinda ushawishi wake wa kimataifa, Israeli kuimarisha usalama wake wa kikanda, au Saudi Arabia na UAE kujiweka katika nafasi bora ya kiusalama dhidi ya Irani? Au je, kila upande unacheza mchezo wake wa kimkakati huku kila mmoja akilinda maslahi yake binafsi? Katika siasa za kimataifa hakuna urafiki wa kudumu, kuna maslahi ya kudumu. Ziara ya Lindsey Graham si ziara ya kawaida ya kidiplomasia. Inaonekana ni sehemu ya hesabu kubwa zaidi ya nguvu, ushawishi na maandalizi ya mustakabali wa usalama wa Mashariki ya Kati. Lakini historia inatuonyesha jambo moja tu: kila muungano hujengwa juu ya hofu fulani, na mara nyingi hofu hiyo huitwa Irani. Swali ni hili: je, ukanda unaelekea kwenye utulivu wa kimkakati au maandalizi ya mlingano mpya wa nguvu? Huo ndio mwangazo wa fikra na mtazamo. Asante kwa nami. Tukutane katika sehemu ya pili ambako tutaangalia mtazamo mkali zaidi wa kijiografia na geopolitics. Hapa tutaangalia pia Afrika ikihusishwa ina nafasi gani katika mlingano huu. Mlikuwa nami, si mwingine, naitwa Ostaz Khan. Asante na kwaheri. Mwangaza Brain Digital Afrika ni mwangaza kwa wote. Asante Ustadh Khan kwa elimu.